nimepata habari kwamba kazini yangu anaitwa Paul Murage Njoki amejipeleka Kianyaga Police Station na akasema kuwa amemuua bibi yake na watoto wake wanne na akaripoti hivyo. Sasa mimi nilishangaa sana juu kulikuwa na matope na ni usiku na kwetu ni mbali. Mimi siku make kuja huku. Sasa asubuhi nikaamka asubuhi sana. Asubuhi na mapema nikakuja huku. Kuja nikakuta venye tulikuwa tumeambiwa ni hivyo na tayari miili ya hao wenye walikuwa wameuawa ilikuwa ishapelekwa ishaenda na serikali. Sasa asubuhi ni watu tu walikuja wengi.